sauti nyororo. Wanafunzi hawa walianza siku ya kwanza ya tamasha ya kitaifa ya muziki kwa mbwembwe za aina yake. Raundi hii ikiwa zamu ya kaunti ya Nyeri kuwa mwenyeji, mashindano yanaandaliwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Kuanzia kwa matayarisho, ni wazi kwamba wako tayari. Si mashairi. Si kwaya. Si upigaji wa ala mbalimbali za muziki. Ushindani utakuwa wa vitengo mbalimbali. Wanafunzi wanaoishi na ulemavu pia hawajasazwa. Kundi hili kutoka shule ya Ba, kaunti ya Kisumu, ni miongoni mwa jumla ya wanafunzi 1130 watakao shindani zawadi tofauti. We have two classes, that is 802H and 1130B. Here you will see African music and dance, you will see oriental music, dance and elocution materials. Kwa wafanyibiashara itakuwa mgeni njoo mwenyeji apone katika muda wa siku 12. My people are business oriented. If you go down there, you will see the kind of business we are creating there. I know, and let me say this. Even if you went there and asked for pizza, they will still give you even though they don't know what it is. Watakoibuka washindi watapata nafasi ya kutumbuiza ikulu. Majibu kitao. Runinga ya K24.